Matumaini yangu ni kwa mzima popote ulipo. Hizi ni habari za sasa za runinga ya Sibi, stesheni nambari moja na nye habari zinazoaminika zaidi. Karibu, mimi ni Ian Lagat. Tuanze na habari za hivi punde ambapo mwanafunzi mmoja katika shule ya msingi ya Cheblelat Bay ameonyesha kipaji ambacho ni tofauti na cha wengine. Immaculate mwenye umri wa miaka 12 amekuwa akijitolea mhanga kuwasaidia wagonjwa huku akiwapa huduma ya kwanza walioumia. Kando na wanahabari, ameonyesha kuwa siku zijazo tutakuwa na klabu ya msalaba mwekundu hapa shuleni. Katika habari zingine ni kwamba bala njana ukosefu wa mvua unaathiri sehemu nyingi katika kaskazini mwa nchi. Habari zaidi namkaribisha mwenzangu Bramwell Kosgei. Kutokana na ukame unaoendelea kukumba sehemu nyingi katika nchi ya Kenya, hasa sehemu za kaskazini mwa nchi, imechangia pakubwa kwa kutokuwa na chakula ya wanyama na pia chakula ya wakaaji wa eneo hilo. Hivyo basi imeathiri pakubwa elimu kwa wanafunzi kutohudhuria masomo shuleni. Nikiripotia runinga ya CB, mimi ni Bramwell Kosgei. Angabili ni kwamba jopo la kutathmini elimu katika mtaala umilisi CBC linaendelea kwenye mji wa Kapsabet. Habari zaidi, Abel Songok. Jopo la kutathmini hali ya elimu nchini na mtaala mpya wa CBC ulioanzishwa mjini Kenya mnamo mwaka 2018, ambapo leo hii washikadau wa elimu wamehudhuria hapa katika eneo la Kapsabet ili kupata kuwahoji baadhi ya walimu, wazazi pamoja na wanafunzi, ambapo baada ya hayo watapata maoni mbalimbali toka kwao. Ikumbukwe kuwa Wakenya wote wanaingojea matangazo kwa ragba ya mganja hili kupata uhakika iwapo mtaala wa CBC utasitishwa au utaboreshwa. Nikiripotia runinga ya CB kutoka kaunti ya Nandi, jina langu ni Abel Songok. Asante sana mwenzangu Abel Songok kwa habari hizo. Hapa kwenye hizo ndizo habari za sasa za runinga ya CB, stesheni nambari moja na yenye habari zinazoaminika zaidi. Mimi ni Ian Lagat.